Amuka bwana. Unataka maziwa? Kama maziwa ya nini? Eh? Unakunywa excess? Baba, usinikuruka tu hii mwaka. Kuruka tu mwaka? Unakunywa wapi? Kongama? Hapana. Wapi? Wewe ni wapi? Hata zia kukunywa. Unaona urukia hapa mwaka? Sasa umesikia vizuri kutoka usiku? Usiki baridi? Uko sawa? Uko sawa. Unaweza kutembea? Eh. Tibomka. Simama. Unaweza kusimama? Eh. Hebu simama. Uko sawa. Simama. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni Masto. Masto. Sasa unaenda Masto ama? Okay. Umetoka Konga ama? Nitoka Konga. Kutoka jana? Sasa si basi uanze safari urudi nyumbani. Kwa hivyo ulikunywa excess? Kidogo tu? Okay. Hiyo ni mzuri. Wewe naona uliruka mwaka poa sana. Mwaka hii? Eh? Hiyo mwaka iko sawa? Itaanza vizuri. Naona uko sawa paka mikono imeganda bwana. Hausikii baridi? Uko chonjo kabisa.